Polisi katika eneo la Ugunja, kaunti ya Siaya wameanzisha msako dhidi ya watu wanne wanaodaiwa kumuua kinyama mwalimu wa miaka 55 usiku wa kuamkia leo. Ni kwamba akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ya Siaya, Michael Mushiri, alibaini kuwa uchunguzi umeanzishwa huku idara ya polisi ikiendelea kukusanya ushahidi. Marehemu Beatrice Sulwe, aliyekuwa mwalimu katika shule ya msingi ya Sirandumbe, aliaga dunia baada ya kudungwa kisu kisha mwili wake kukatwa vipande vipande. Mpwawe mwalimu huyo pia anadaiwa kudhulumiwa kimapenzi na wauni hao katika kijiji cha Nyamware, kaunti ya Siaya. Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika makafani ya kata ndogo ya Ambira. Na si mara ya kwanza kuingiliwa. Kuna wakati aliingiliwa mchana akienda shuleni na wakabeba kila kitu. Jirani akampigia tu simu, kurudi akapata kila kitu imebebwa. Ombi langu kuu kwa serikali ni kujaribu kutuwekea usalama unaotufaa ili tuwe na uwezo wa kupunguza maafa kama yaliyotokea.